Sana. Kwa majina anaitwa Dkt James Andilile, Mkurugenzi Mkuu wa Ewura, nikiambatana na kamishina wangu hapa wa masuala ya petroli na gesi, kamishina Michael Mjinja. Leo toka asubuhi tulikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba, kwa habari ya kutembelea katika maeneo mbalimbali ambapo yanahusika na mambo ya mafuta. Tumepita kwenye depo mbalimbali, tumepita Tipa, tumepita Mount Meru, tumepita Lake Oil, tumepita Kame Oil, tumepita Moil, na tumepita pia KOJ ambapo ndipo mafuta yanaposhushiwa, na leo sasa hivi tuko mahali hapa Puma. Na nafikiri katika kipindi chote hicho cha ziara yetu pamoja na Mheshimiwa Waziri, nyie waandishi wa habari mmewasikiliza wale ambao wanasimamia masuala ya mafuta hapa nchini, ambao ni wamiliki wa depo pamoja na waagizaji wa mafuta. Kimsingi ambacho tumekiona na nyie mmekisikia kwenye vikao ni kwamba nchi ina mafuta ya kutosha, na kwamba katika kwa sasa kinachofanyika ni kuendelea na utaratibu wa kusafirisha mafuta kupeleka maeneo mbalimbali ambayo kwa muda wa hivi karibuni hasa pembezoni mwa miji kulijitokeza changamoto kidogo ya upatikanaji wa mafuta. Kampuni zote na wenye depo wote wametuhakikishia kwamba mafuta yatafika kwenye maeneo husika kwa wakati. Kwa hiyo naendelea kuwatoa hofu au wasiwasi wananchi kwamba mafuta yapo kiasi cha kutosha hapa nchini, na kila eneo yatafikiwa na wataendelea kupata mafuta kama kawaida. Kwa swala la vituo ambavyo viko pembezoni mwa mji, na kama ambavyo katibu wa mmoja wenye vituo pembezoni mwa miji TAPSOA alivyoeleza kwamba tumekubaliana kwamba kuna umuhimu wa wenye vituo kuwa na mikataba na waagizaji wa mafuta kwa pamoja. Na tumekubaliana kwamba ifikapo tarehe 31 kila mwenye kituo, na kwa mujibu wa masharti ya leseni aliyopewa, ni kwamba atahakikisha kwamba walau ameingia mkataba na wauzaji wa mafuta wa jumla OMC wawili, na mikataba hiyo itawasilishwa Ewura kabla ya tarehe 31. Lengo la swala hili ni kuhakikisha kwamba waagizaji wa mafuta wawe na uhakika kwamba wanapoagiza mafuta wanamwagizia nani na wanampa nani, badala ya kwamba waagizaji wauzaji wa mafuta rejareja kuuza mafuta kwa utaratibu ule wa kubahatisha bila kuwa na uhakika kwamba wanaenda kupata mafuta kutoka kwa OMC yupi. Na tumekubaliana kimsingi kwa mifuko ya 31 wote watawasilisha mikataba walao miwili ya waagizaji mafuta kwa wauzaji wa mafuta kwa